Are you ready? Get it on! Jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa mwigizaji Elizabeth Michael aka Lulu. Mastaki bao wamempongeza mwigizaji huyo ambaye kwa sasa yupo gerezani akitumikia kifungo chake cha miaka miwili kwa kosa la kumuua aliyekuwa mwigizaji mwenzake Steven Kanumba bila kukusudia. Lakini utaupenda sana ujumbe wa Wema Sepetu pamoja na mpenzi wake Lulu anaenda kwa jina la Majay. Wema Sepetu ameandika ujumbe huu hapa na nukuu kama ifuatavyo. Today you are celebrating your birthday away from home, away from your loved ones. That's the feeling no one can bear with. But inshallah baby, in our prayers you live. Nakupenda na nakumisi. Happy birthday Shikana baby at Elizabeth Michael. Na ameweza kumtagi mara nne hapa. Lakini pia Liyama ambaye pia ni star wa Bongo Movie ameandika ujumbe huu hapa. Happy birthday my toto, Mola kujalie kila lenye heri na wewe. Akuepushie na shari, akujalie kila umuombacho, akupe kwa wakati, akuwekee nuru katika kiza kinene, amen. Watanzania na mashabiki zako wa kweli, tunakuombea na tupo pamoja na wewe. Kimawazo pia kifikra, tunakupenda sana shikano wetu. At Elizabeth Michael Official. Happy birthday my queen. Hivyo ndio ameweza kuandika Liyama. Lakini pia Poma Konda ameandika ujumbe huu hapa. Kumbe wanaokuombea mema wako wachache. Ila wenye nyuso za huzuni wako wengi japo hawamaanishi. Na kwa kuwa Mungu ametenda basi watakuja tena na nyuso za furaha japo hazina mahusiano na mioyo yao. Kwa kifupi hii ndiyo dunia ambayo Mungu amekuongezea tena mwaka wa kuishi. Happy birthday mwanangu. Hivyo ndio ameweza kuandika Poma Konda. Lakini Majay amemalizia kwa kuandika hivi. There are many days passing in life, but today is very important. First, it explains that you are a very important person in your life. And second, you continue to be the most important person to me. You are a woman and a half. I love you so much, Mama G. Happy birthday. Hivyo ndio ameweza kuandika Majay. Nao ndo ujumbe, baadhi ya jumbe ambazo zimeweza kuandikwa katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii kuhusiana na siku ya kuzaliwa wa Elizabeth Michael. Hivyo usikose kusubscribe Bash TV ili uweze kupata info na habari nyingi ambazo zinaweza kutrend katika maeneo tofauti tofauti.